Baraka Mchongi, Lady Kona, Fredi Allen Blue Kona, tunakusubiri wewe. Ndia wote mliobaki mjiandae mapema. Bauti inayofuata namba tatu ni ya juu, Filipo Cosmas Ntanga dhidi ya Abeid Zugo. Tunawaita mara tano, hampo, tunakata fight yenu tafadhali, hatuna muda. Mabondia wengine wote mjiandae. Bauti namba nne ni ya Julius Kisarawe na Shabani Jafari. Bauti namba tano ni ya Goodluck Mrema na Ajib Salum. Bauti namba sita ni ya Ali Kunyamale na Kaminja Ramadhani. Tafadhali mjiandae, hatutawasubiri tena ulingoni. Round number one, bout four round. Blue corner, naomba second wabaki wawili ulingoni. Second round. Yeah!
na mshindi kwa KO ni kutoka kona nyekundu Baraka Mchongi.